siku ya leo tutasoma kuhusu udogo, wastani na ukubwa wa nomino. Udogo, wastani na ukubwa wa nomino. Udogo ni nini? Udogo ni hali ya kuzipa nomino sifa za au sifa ya kudogosha au kudunisha. Kwa hivyo udogo tutasema ya kwamba udogo hili ni hali ya kuzipa nomino, hali ya kuzipa nomino sifa ya kudogosha au kudunisha. Kwa hivyo udogo hii ni hali ya kuzipa nomino sifa ya kudogosha au kuzidisha. Wastani hii ni nini? Hii ni hali ya kawaida ya neno. Kwa hivyo wastani hii ni hali ya kawaida udogo ni hali ya kuzipa nomino sifa ya kudogosha au kudunisha. Wastani ni hali ya kawaida ya neno. Ukubwa nayo ni ukubwa. Ukubwa hii ni hali ya kuzipa nomino sifa za ukubwa zaidi kuliko kawaida. Kwa hivyo ni hali ya kuzipa nomino sifa za ukubwa zaidi kuliko kawaida. Tumeweza kuona ya kwamba udogo ni hali ya kuzipa nomino, hali ya kuzipa nomino sifa ya kudogosha au kudunisha. Wastani ni hali ya kawaida ya neno, ilhali ukubwa ni hali ya kuzipa nomino au hali ya kuzipa nomino sifa ya ukubwa zaidi kuliko kawaida. Kuna mbinu mbalimbali zinazozingatiwa. Kuna mbinu mbalimbali zinazozingatiwa. Mbinu ya kwanza ni kwamba majina yanayoanza kwa herufi u au na n. Majina yanayoanza kwa herufi u na n na yaliyo na silabi mbili au zaidi hudodoshwa herufi hizo ndipo yawe katika hali ya ukubwa. Nirudie kwamba majina yanayoanza kwa herufi m, u, a, na yaliyo na silabi mbili au zaidi hudodoshwa herufi hizo ndipo yawe katika hali ya ukubwa. Kwa hivyo mbinu ya kwanza ni kwamba majina kwa herufi u na n. Majina yanaanza kwa herufi m na ni na yaliyo na silabi
mbili au zaidi. Hudodoshwa katika hali ya ukubwa. Nakumbuka tumesema ya kwamba hali ya ukubwa ama ukubwa wa nomino ni hali ya kuzipa nomino sifa za ukubwa zaidi kuliko kawaida. Tumesema ya kwamba kuna mbinu mbalimbali zinazozingatiwa unapobadilisha maneno yako katika hali ya udogo au ukubwa. Na nikasema ya kwamba mbinu ya kwanza ni majina yanayoanza kwa herufi u, na n, na yaliyo na silabi mbili au zaidi. Na matarajio yangu kwamba mnaweza kuhesabu silabi katika neno au katika sentensi. Nimesema ya kwamba majina yanayoanza kwa herufi u, na n, na yaliyo na silabi mbili au zaidi hudodoshwa. Herufi hizo ndipo yawe katika hali ya ukubwa. Maneno yanayoanza kwa herufi m ni kama neno mtoto. Mifano. Neno moja ambalo linaanza kwa herufi ni neno mtoto. Tumesema ya kwamba maneno haya yana silabi mbili au zaidi. Jina neno mtoto, silabi za mtoto kuna to, to. Kwa hivyo mtoto silabi zake ni moja, mbili, tatu. Ina silabi zaidi ya mbili. Kwa hivyo maneno yaliyo na silabi mbili au zaidi hudodoshwa herufi hizi za kwanza yawe katika hali ya ndipo yawe katika hali ya ukubwa. Kwa hivyo hii ni wastani, hali ya kawaida. Tutasema mtoto. Ukubwa, tumeambiwa tunaondoa herufi ya kwanza ambayo ni m. Kwa hivyo ukubwa wa mtoto itakuwa ni toto. Neno lingine ambalo linaanza na herufi u ni ulimi. Neno la pili ni ulimi. Katika hali ya ukubwa tutaondoa u iwe limi. Neno ambalo pia linaanza na herufi n ni ndoo. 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 Katika hali ya ukubwa tutaondoa herufi ambayo ni ni, tubaki na iwe. Kwa hivyo ndoo katika hali ya ukubwa ni ndoo. Katika hali ya ukubwa ni ndoo. Ndoo katika hali ya ukubwa ni ndoo. Mbinu ya pili ni kwamba majina yanayoanza kwa ki au chi. Majina yanayoanza kwa ki au chi hupoteza silabi hizo mianzo, yani ki na chi, na kubadilishwa ji. Nirudie. Mbinu ya pili, majina yanayoanza kwa ki au chi hupoteza silabi mianzoni. Silabi zipi? Ki na chi, na kubadilikwa ji. Na kubadilikwa ji katika ukubwa. Kwa hivyo mbinu ya pili ni kwamba majina
katika ukubwa. Kwa hivyo mbinu ya pili nimesema ya kwamba majina yanayoanza kwa herufi ki au chi hupoteza silabi mianzo ambayo ni ki na chi na hubadikwa ji katika ukubwa. Hubadikwa ji katika ukubwa. Mifano nimesema wastani, hii ni hali ya kawaida ya neno, na ukubwa ni hali ya kuzipa nomino sifa za ukubwa zaidi kuliko kawaida. Kwa hivyo mfano wa kwanza ni kitanda. Kitanda. Nimesema ya kwamba majina yanayoanza kwa herufi ki au chi hupoteza silabi mianzo ambayo ni ki na chi. Mfano wa kwanza ni kitanda. Kwa hivyo kitanda iji iki tutaiondoa, tuongeze ji ili neno letu liwe katika hali ya ukubwa. Kwa hivyo kitanda katika hali ya ukubwa itakuwa ni ji. Tutaondoa ki, tuweke ji, itakuwa ni ji tanda. Kitanda katika hali ya ukubwa ni jitanda. Neno la mfano wa pili ni kiti. Nimesema ya kwamba tunaondoa ki, tunaweka ji. Kwa hivyo kiti katika hali ya ukubwa itakuwa ni jiti. Jiti. Kiti katika hali ya ukubwa ni jiti. Neno lingine ni chombo. Chombo. Chombo katika hali ya ukubwa itakuwa ni jombo. Jombo. Tunaondoa ichi, inakuwa jombo. Inakuwa jombo. Kwa hivyo majina yanayoanza kwa ki au chi hupoteza silabi mianzo ambayo ni ki na chi na kubadikwa ji katika ukubwa. Na nimewapa mifano, kitanda inakuwa jitanda, kiti tunaondoa ki, inakuwa tunaweka inakuwa jiti, chombo inakuwa jombo. Mbinu ya tatu ni kwamba maneno yanayoanza kwa mwa na yana silabi mbili. Kumbuka hapa tulisema maneno yanayoanza kwa herufi u na m, lakini yaliyo na silabi mbili au zaidi. Mbinu ya tatu ni kwamba maneno yanayoanza kwa u na mwa na yana silabi mbili hupoteza herufi za kwanza na kupachikwa ji au ju. Kwa hivyo mbinu ya tatu ni kwamba maneno yanayoanza kwa herufi kwa u na mwa na yana silabi mbili na yana silabi mbili hupoteza herufi za kwanza na kupachikwa ji au ju. Mifano
katika wastani ukubwa. Mfano wa kwanza ni jicho. Samahani, mfano wa kwanza ni moshi. Moshi iko katika hali ya wastani. Mfano wa kwanza ni moshi katika hali ya kawaida. Katika hali ya kawaida. Kwa hivyo moshi katika hali ya ukubwa itakuwa joshi. Moshi katika hali ya ukubwa ni joshi. Moshi katika hali ya ukubwa ni joshi. Mfano wa pili ni mwana. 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 Kumbuka tumesema maneno yanayoanza kwa herufi mwa yanapoteza herufi za kwanza na kupachikwa ji au ju. Kwa hivyo mwana katika hali ya ukubwa itakuwa ni jana. Mwana katika hali ya ukubwa ni jana. Mfano wa tatu ni uso. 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 Uso katika hali ya ukubwa ni juso. Uso katika hali ya ukubwa itakuwa ni juso. Kuna mbinu pia ya nne. Mbinu ya nne ni kwamba maneno yanayoanza kwa G, maneno yanayoanza kwa G huongezwa G, huongezwa G ndipo yawe katika hali ya ukubwa. Kwa hivyo mbinu ya nne ni kwamba maneno yanayoanza kwa G huongezwa jini ndipo yawe katika hali ya ukubwa. Mbinu ya nne ni kwamba maneno yanayoanza kwa G huongezwa G ndipo yawe katika hali ya ukubwa. Maneno yanayoanza kwa G, kwa mfano jicho. Mfano wa kwanza katika hali ya kawaida na ukubwa. Neno moja ambalo linaanza kwa G ni jicho. Jicho, tumeona ya kwamba maneno yanayoanza kwa G huongezwa G. Kwa hivyo hii G haitatolewa. Tutaongeza G ingine ndipo yawe katika hali ya ukubwa. Kwa mfano jicho katika hali ya ukubwa itakuwa ni jijicho. Itakuwa ni jijicho katika hali ya ukubwa. Itakuwa ni jijicho. Mfano wa pili ni jani. Jani. Jani katika hali ya ukubwa itakuwa ni jijani. Jijani. Kumbuka tunaongeza ji katika ili neno liwe katika hali ya ukubwa. Mfano mwingine ni jembe. Jembe. Mfano wa tatu ni jembe. Jembe katika hali ya ukubwa ni jijembe. Jembe katika hali ya ukubwa ni jijembe. Jijembe. Kwa hivyo maneno yanayoanza kwa G huongezwa G ndipo yawe katika hali ya ukubwa. Na nimewapa mfano. Kwa mfano jicho inakuwa ni jijicho. Kuna jani linakuwa ni jijani. Jembe inakuwa ni jijembe. Jijembe. Kuna mbinu nyingine pia. Mbinu
Kumbuka tulisema kuna mbinu mbalimbali zinazozingatiwa, na mbinu ya tano ni kwamba baadhi ya maneno ambayo hayana kiambishi maalum. Cha awali kupachikwa G ndipo yawe katika hali ya ukubwa. Baadhi ya maneno ambayo hayana kiambishi maalum cha awali kupachikwa G ndipo yawe katika hali ya ukubwa. Ndipo yawe katika hali ya ukubwa. Kwa hivyo mbinu ya tano ni kwamba baadhi ya maneno ambayo hayana kiambishi maalum hayana kiambishi maalum. Kupachikwa G ndipo yawe katika hali ya ukubwa. Zingatiwa ya kwamba baadhi ya maneno ambayo hayana kiambishi maalum cha awali hupachikwa G ndipo yawe katika hali ya ukubwa. Mfano, kuna katika hali ya kawaida, wastani na ukubwa. Mfano wa kwanza ni gari. Tumesema ya kwamba haya maneno hupachikwa G. Kwa hivyo gari katika hali ya ukubwa itakuwa ni jigari. Katika hali ya ukubwa itakuwa ni jigari. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili ni yai. Yai katika ukubwa tutaongeza ama tutapachika G mwanzoni ndipo iwe katika hali ya ukubwa, na yai katika hali ya ukubwa itakuwa ni jiazi. Mfano wa tatu ni samaki. Samaki katika hali ya ukubwa itakuwa ni jisamaki. Hiyo ni mbinu ya tano, kwamba maneno ambayo hayana kiambishi maalum cha awali hupachikwa G ndipo yawe katika hali ya ukubwa. Na nimewapa mfano, kwa mfano gari inakuwa ni jigari, yai inakuwa ni jiyai, tuna samaki inakuwa ni jisamaki. Samaki inakuwa ni jisamaki katika hali ya ukubwa. Mbinu ya tatu ni ya sita ni kwamba majina yanayoanza kwa mwa hubadilika kwa ukubwa kwa kutiwa ja. Majina yanayoanza kwa mwa. Mbinu ya sita, majina yanayoanza kwa mwa hubadilika kwa ukubwa kwa kutiwa ja. Kwa hivyo majina yanayoanza kwa
moi, katika hali ya ukubwa. Majina yanayoanza kwa mwa hubadilika kwa ukubwa kwa kutiwa ja. Mbinu ya sita. Kwa mwa. Kubadilika kwa ukubwa kwa kutiwa ja. Tuna hali ya kawaida, mifano na ukubwa. Kwa hivyo mbinu ya sita ni kwamba majina yanayoanza kwa mwa hubadilika kwa ukubwa kwa kutiwa ja. Jina la kwanza ambalo linaanza kwa mwa ni mwana mwali. Ukiamua andike mwana mwali katika hali ya ukubwa itakuwa ni tumesema kubadilika kwa ukubwa kwa kutiwa ja, yanayoanza kwa mwa. Kwa hivyo tutamwanamwali katika hali ya ukubwa itakuwa ni jana jana. Mwanamwali, na kumbuke kwamba ni jina moja, mwanamwali katika hali ya ukubwa ni jana jana. Mfano wa pili ni mwanariadha. Mwanariadha katika hali ya ukubwa itakuwa ni janariadha. Mwanariadha katika hali ya ukubwa ni jana riadha. Jana riadha. Kuna mwananchi. Mfano wa tatu ni mwananchi. Mwananchi katika hali ya ukubwa ni jananchi. Jana nchi. Mwananchi katika hali ya ukubwa ni jana nchi. Mwananchi katika hali ya ukubwa ni jana nchi. Hizo ni mbinu ambazo huzingatiwa unapobadilisha maneno katika hali ya ukubwa. Na tumeweza kuona kwamba mbinu hizi ni mbinu sita. Kwamba majina yanayoanza kwa herufi m, u, m na n na yaliyo na silabi zaidi au zaidi hudondoshwa herufi hizo ndipo yawe katika hali ya ukubwa. Mbinu ya pili ambayo tumeweza kuangazia ni kwamba majina yanayoanza kwa ki au chi hupoteza silabi mianzoni ambayo ni ki na chi, ama hupoteza silabi mianzo ki na chi na kubadilika au kubadilikwa ji katika ukubwa. Mbinu ya tatu, maneno yanayoanza kwa u na n na mwa na yana silabi mbili hupoteza herufi hizo, ama hupoteza herufi za kwanza na kupachikwa ji au ju. Baadhi tu ya tumesema ya kwamba hizi mbinu ni sita ambazo huzingatiwa. Kumbuka ya kwamba ili kubadili jina katika hali ya udogo, kumbuka hizi mbinu zilikuwa tunabadilisha majina katika hali ya ukubwa.
Ukumbuke ya kwamba unapobadilisha majina katika hali ya udogo, kwanza unafaa ubadili hilo jina katika hali ya ukubwa, kisha upachike ki mwanzoni mwa neno hilo. Na nimesema ya kwamba ili kubadili jina katika hali ya udogo, kwanza badilisha hilo jina liwe katika ya hali ya ukubwa, kisha upachike ki mwanzoni mwa neno hilo. Uandike neno mtoto katika hali ya udogo. Badilisha neno mtoto, na mtoto iko katika hali ya wastani ambayo ni hali ya kawaida. Neno mto ulibadilishe liwe katika hali ya udogo. Nirudia, nimesema ya kwamba unapobadilisha neno katika hali ya udogo, kwanza badilisha hilo neno liwe katika hali ya ukubwa, kisha upachike ki mwanzoni mwa neno hilo. Kwa mfano, tuna mto. Mto ni hali ya wastani, yaani hali ya kawaida. Kitu cha kwanza, badilisha hili neno liwe katika hali ya ukubwa. Ubadilisha neno hilo liwe katika hali ya ukubwa. Na tulisema mbinu ya kwanza ni kwamba majina yanayoanza kwa ki, majina yanayoanza kwa herufi u, na yaliyo na silabi mbili au zaidi hudondoshwa herufi hizo, ndipo yawe katika hali ya ukubwa. Tuna neno mto. Kitu cha kwanza nimesema unabadilisha hilo neno liwe katika hali ya ukubwa, tena uongeze ki ili liwe katika uongeze ki mwanzoni mwa neno hilo ili liwe katika hali ya udogo. Mto katika hali ya ukubwa ni jito. Ukitaka kuandika mto katika hali ya udogo, kwanza badilisha neno liwe katika hali ya ukubwa, kisha udogo unapachika tu ki, inakuwa ni kijito. Kijito. Mfano wa pili, tuna gari. Gari katika hali ya ukubwa ni jigari. Katika hali ya udogo tunaongeza ki, inakuwa ni kigari. Na ukumbuke tulisema ya kwamba udogo ni hali ya kuzipa nomino sifa za kudogosha au kudunisha. Tuna pili, unaweza pili pia ukumbuke ama ikumbukwe kuwa majina yote katika hali ya udogo huchukua viambishi vya ngeli ya kivi. Majina yote katika hali ya udogo huchukua viambishi vya ngeli ya kivi. Kwa mfano, kuna mtu katika hali ya ukubwa ni jitu, katika udogo ni kijitu. Unaweza sema kijitu kinalala fo fo fo. Wingi wake ni vijitu vinalala fo fo fo. Tatu, pia ukumbuke ya kwamba majina yote katika hali ya ukubwa hugeuka katika geri ya lia. Kwa hivyo jito pale ni katika geri ya lia, jigari ni katika geri ya lia. Kwa kuwa majina yote katika hali ya ukubwa hugeuka katika geri ya lia. Sina la ziada, hadi wakati mwingine, kwa heri.